Mtazamaji, hii ni Amash Online TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi nakusihi na kukuomba uweze kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kila ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Vijana wameaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa malengo na kujitoa zaidi, kwani kufanya hivyo kuna faida kubwa katika maisha yao. Wito huo umetolewa mjini Korogwe na Obedi Kikao, afisa masoko wa Upendo Media, katika hafla ya changizo la fedha za kurekodi albamu ya video ya kwaya ya mashahidi wa Afrika ya kanisa Anglikana Diocese ya Tanga, alipomwakilisha mgeni rasmi mdau wa injili Bi Masim Hina. Hakuna mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu akafirisika. Ukifanya kazi ya Mungu kuna faida. Kuna faida kubwa sana. Wafanye kazi ya Mungu kujitoa na wafanye kwa malengo. Kwa maana kwamba isiwe kumtumikia Mungu baada ya kupata nafasi ya kurekodi video yao wakadhani kazi wameimaliza. Hapana. Kazi inatakiwa kusonga mbele, na video wakisha rekodi video inatakiwa iweze kuwafikia mataifa mbalimbali ili waweze kuiona video hiyo ikiwa katika quality nzuri. Lazima tuendane na vile dunia inavyotaka, kwa maana kwamba tuwapate watu ambao wanashuti vizuri, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ya ushindani. Uzuri zaidi ni kwamba hata TV ikiwemo Upendo TV huwa inachukua video ambazo zina quality, sio mradi video inaweza karushwa. Kwa hiyo nimewapa nafasi hiyo kuhakikisha kwamba wanapata kampuni bora ambayo itoe kitu kizuri. Ni bora kuchelewa, lakini tukapata album ambayo ina quality nzuri ya kuleta ushindani, kwa sababu Mungu pia anapenda vilivyo bora. Akizungumza kwa njia ya mtandao kutoka nchini Denmark, mdau wa injili Bi Masim Hina amewaasa waimbaji wa mashahidi wa Afrika kudumisha ushirikiano. Ninachoomba tu kuwa mshirikiane na pia mpeane nafasi katika kanisa, kwa sababu changamoto zilizokuwepo ndani ya kwaya, ambazo kuna kwaya nyingi, of course kuna ushindani, na pia utakuta kama nyie leo mmeweka hili mnataka kuchangia hela za uzinduzi wa album, utasikia sehemu nyingine, kwaya nyingine zinafanya hivi katika umomo kanisani. Mwingine mwezi ujao na yeye anatafuta kitu cha kufanya ili mradi kuwe na ushindani fulani. Hiyo muiangalie kwa karibu, kwa sababu wachangiaji ni wale wale. Akisoma risala mwenyekiti wa kwaya ya mashahidi wa Afrika, mwinjilisti Edward Msumari ameainisha baadhi ya mafanikio na changamoto zao. Tangu kuanzishwa kwa kwaya hii tumeweza kufanikiwa kwenye mambo kadhaa, ikiwemo kununua vyombo vya injili kama vile speaker mbili, mixer moja, amplifier moja, mic wireless 4, kinanda ambacho kwa sasa kimeharibika. Pia tumeweza kurekodi album mbili za audio, kuanzisha mradi wa kufyatua matofali, ufugaji wa nguruwe, na kwa sasa tuna ujenzi wa kibanda cha biashara. Pia tunazo changamoto kadhaa ikiwemo idadi ndogo ya wanakwaya. Vile vile changamoto nyingine ni kutokurekodi video ya nyimbo zetu, jambo ambalo linakwamisha injili kusonga mbele, kwa kuwa watu wengi kwenye dunia ya sasa wanapenda sana kutazama na sio kusikiliza, hivyo nyimbo zetu kuishia kusikilizwa na watu wachache. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hii tunakuomba wewe pamoja na wageni wengine waalikwa tusaidie kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 6 ili tuweze kurekodi video, kwani tunaamini kupitia video hii tuendeleza injili ya Kristo na kutimiza agizo lake la kuhubiri injili ulimwenguni kote, lakini pia itakuwa chanzo cha mapato ndani ya kwaya, hivyo kutusogeza kutoka hatua moja hadi nyingine. Ndugu mgeni rasmi, sisi kwa mashahidi wa Afrika tunakushukuru wewe na wageni uliopatana nao, na tunawaombea kwa Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki pamoja na kuongezea pale mtakapopunguza, kwa ajili ya kutuwezesha kufanikisha jambo hili. Kwa upande wake, mchungaji Emmanuel Mwandamizi wa kanisa Anglikana Diocese ya Tanga, mtaa wa mashahidi wa Afrika, amesema kuchangia uendelezaji wa injili ni kujiwekea hazina mbinguni. Neno la Mungu katika injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 6 kuanzia aya ile ya 19, maandiko yanatuambia ya kwamba tusijiwekee hazina duniani, lakini tujiwekee hazina wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kwa kuchangia uendeshaji wa injili ni kujiwekea hazina mbinguni. Hivyo
Ndio maana katika utangulizi wangu nilisema ya kwamba hatukukutanika mahali hapa kwa bahati mbaya, lakini ni kusudi na mpango wa Mungu ili tuweze kuiwezesha injili kusonga mbele. Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.